umekuja wewe kwa sababu gani? Unakuta binti ndio kishajipamba namna hii, kajiweka pamba safi, ah, network haifanyi kazi, ah, eh, no, kiuno kimejaa, eh, kimejaa vitu, eh, kisio kiuno tupo bwana, sio kamba ya mbuzi, weka 21 uchache huo, weke kitu tena ziandike sasa nawashwa, eh. Aha. Mm. Aha. Eh. Nitoe futa hashuo, andika hii. Mm. Andika vile vitu vya kumpagawisha mume. Eh. Nataka kukunwa hasa leo. Unaandika ile ujumbe ushafika la. Sasa una vitu hivi. Ndugu yangu chukua robo kilo haba soda. Maana ni mambo ya jamii. Na mbona ziko kesi nyingi hizi. Robo kilo haba soda, robo kilo watu, na tushavionyesha hivi katika nani zetu nyingi, robo kilo sufa. Na nikitaja sufa sije wakakupa mchele, ile nyeupe. Sufa ni ile brown. Athufa inaitwa. Kwa Kiswahili wanaita sufa athufa. Ziko mbili, mwingine atakwambia kuna haba rashadi. Haba rashadi na sufa ndio hiyo. Lakini haba rashadi tunataka si sio ile mchele nyeupe. Ni sufa ambayo brown. Robo robo hizi zisage, ziwe unga laini. Hizi zitumie kwa matunda haya fuatayo. Chukua ndizi zile kubwa, kama zile unapata kubwa zile, tatu. Zile kubwa ndefu zile, tatu. Zile ndizi ziza kula, zichanganye vizuri. Lakini iwe kwenye chombo cha, kisiwe chombo cha plastiki au bati, kiwe chombo cha udongo, udongo kaure wanasema sio. Changanye vizuri. Halafu chukua kijiko cha chakula full wa unga huu. Tumesema haba soda robo kilo, uwatu robo kilo, na hiyo athufa robo kilo. Visage vyote vichanganye pamoja, visage viunga laini. Sasa ndizi uliochanganya vizuri kwenye chombo chocha kaule, chukua na kijiko full cha unga huu. Changanya vizuri kwenye ndizi. Halafu unakula. Alafu baada ya kama saa moja na nusu, nini ndio ule chakula. Au baada ya kama saa moja ndio unywe chai. Ili ile inafanya kazi yake, inajenga, inaimarisha nini? Misuli na mishipa ya ume na kuwa na stamina katika tendo la ndoa. Wewe jiulize, ndizi imetajwa mara katika Qur'ani, hasa katika surati Dhawaqat al-Waqi'a. Imetajwa sana ndizi. Haikutaja upuuzi tu. Ndio imewekwa. Na hivi ndio vitu walivyokuwa wanavotumia hata ulama wetu kwa miaka hiyo hizo nyuma. Hii leo ukisikia si watu hivi leo wametafiti hizi na nini, hamna. Wamesoma kwenye dini. Hiyo ya kwanza unatumia. After one hour ndio ule chakula au unywe chai. Wewe kama tuseme lunch yako labda unakula saa 7, wewe saa 6 kula mchanganyiko huu. Yaani tumbo liwe tupu wakati unakula hii. Unafahamu eh? Eh. Baada ya one hour bas ndo unatumia sasa, kama una chakula unakula na tunda sasa, hule tumbo likiwa tupu ndio linapofanya kazi vizuri. Hayo hayo ya mambo yetu nyingine. Unga wetu ni huu. Ne? Unachukua nini? Kwanza utakula tende. Utakula tende moja au mpaka tatu. Tende moja mpaka tatu. Alafu utakula na matango. Na tango, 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 yani wengine wanaita vitango, vile vile matango, alqitha. Unakula hivi. Alafu chukua parachichi. Parachichi upate kubwa au kama yale madogo mawili. Ukishapata yale kama vidogo dogo hata matatu, maana kuna vingine vinakuwa vidogo. Au ukipata yale makubwa yale, moja ni litie kwenye chombo cha kaure vile vile, chukua unga huu full. Huu tunakwambia haba soda, sufa na uwato. Korogea mlepiganisha, huo unakula. Hii inaimarisha misuli ya ume na inafungua connection zote. Na inafungua mirija ile ya damu ambayo inastahili kwenda kwenye ume. Kwa sababu ume ule uko unaingia damu ipasavyo ndio pale inapokuwa uko active na kufanya kazi. Sasa ukiona ulegevu legevu wa ume, ina maana damu haipiti ipasavyo. Ndio hilo unakula. Na kwa wale ndugu zangu ambao wana matatizo ya sukari, haina shida hii. Hata
hii tuseme hii ya pili. Maana ndizi unaweza kama ah ndizi hatari na nini? Hii ya pili tulokuambia nini parachichi. Tango tende moja haidhuru kwa mtu wa sukari. Hata tatu hazimdhuru. Unakula na tango lakini sasa kusakula na tunatiwatiwa hofu sana kuhusu maradhi ya sukari. Sela hivi ya kula tende yako moja, kula na matango yako. Halafu parachichi. Parachichi halina shida. Na mgonjwa wa sukari wanatakiwa ale sana parachichi na matango. Kula tende yako moja, kula na ili parachichi yako, na, nini ili matango yako, kama moja au matatu. Kwa sababu tende na tango, hata Mtume kafundisha. Kwa sababu tende ni joto, tango ni baridi. Kwa unapokula vitu hivi, joto la tende linazimuliwa na tango. Na baridi ya tende linazimuliwa na joto la tende. Hakadha, unakula na nia yako, hii iwe endelevu. Baada ya saa moja, nini? Ndio unakula. Kama unakula unakunywa chai yako saa moja, moja na nusu, wewe saa 12 kula umchanganyiko. Kama huna madhara kwako, wengine kula tunda asubuhi anaona shida. Wewe unazame au unajua mimi nakula saa 8, kula zako toka saa 6 mchanganyiko huu. Huu wewe kila siku kula. Basi mimi na hakika inshallah, bidhaa utapiga magoli vizuri kabisa. Kwa sababu ukifika nyumbani, ukikuta bustani ya kitanda imejaa mayasumina, bustani ya kitanda limejazwa. Ukipiga huku vikubwa vimejaa kuanzia shingoni mpaka huko. Ah, alafu network imezima. Ah, piga vitu. Tena sio ile siku moja, yani iwe ndio tabia yako. Umefahamu eh? Iwe ndio nini? Tabia yetu iwe hivi. Kwani matunda tuache haya? Sawa, naweka vitu. Sawa kabisa. Na mchanganyiko huu kwako usikosekane. Piga matunda yako hiyo. Ndizi zako zendefu. Sasa kija kwenye ndizi labda ndizi ndogo ndogo. Ndizi ndogo ndogo zile hata sabazi. Zikatekate vizuri na kijiko chako tusali. Mimi naona kwa leo tuishie hapa. Inshallah panapo majaliwa tutakuja katika sehemu